Habari wadau wa Zenji SoftNic channel. Leo tutaendelea na tutorial yetu ya pili ambayo itakuwa inahusiana na jinsi gani ya kuinstall ipfire kwa ajili ya kucontrol zile traffic katika local area network yetu. Bila kupoteza muda, nadhani tuendelee na sehemu tulofikia, ambayo nakumbuka kama tulifikia kwenye sehemu ambayo tushatengeza virtual machine yetu. Na kama tunavyoona virtual machine yetu tulitengeza, jina lake lilikuwa ni IP firewall. Operating system ni Linux 64 bit, memory yetu tuliweka 1GB na boot order kama tunavyoziona hizo summary ya virtual machine yetu. Ila sasa leo, kabla kuendelea, tunatakiwa tuifanyie configuration hii virtual machine kwa ajili ya kucontrol hiyo ipfire. Ipfire inakuwa na interface, na mara nyingi inaanzia na network interface mbili ambayo itakuwa na green na red. Network interface, naposema network interface, hizi ni ethernet cable, yani iwe na uwezo wa kuconnect ethernet cable mbili, kwa sababu hii ipfire itakuwa ina act as a middle device au middle software ambayo itakuwa imeintegrate baina ya LAN yako na WAN yako. Na ili tuweze kufanya integration, tutahitajika kuwa na ethernet cable ambayo moja imetoka kwenye ipfire kwenda kwenye LAN yako, aidha kwenye server yako, na vile vile nyingine iwe imetoka kwenye ipfire pale kwenye device yako ipfire, au hiyo nini yako, machine yako ipfire kwenda kwenye WAN ambayo ni router ambayo imeconnect na ISP provider. Kwa hiyo ili kulikamilisha hilo, tutahitajika tuiset hii ipfire yetu tulioitengeza kuwa na network interface mbili. Na vipi tunaweza tukaset? Just tunafungua interface nini yetu, tunakwenda kwenye setting. Tukishaingia kwenye setting, nitakwenda moja kwa moja kwenye network, then tutatiki for adapter 1, but tunatakiwa ubadilishe, baada na tunatakiwa uweke bridge au internal network. Then unakwenda kwenye ya pili, utatakiwa utiki ili uoneshe kama itakuwa na adapter mbili, na then utaweka bridge. Kama una 3 4 utaweka, lakini sisi kwa hapa tutahitajika kuwa na mbili, ambayo itakuwa ni connect kutoka kwenye ipfire kwenda kwenye LAN, na nyingine connect kutoka kwenye ipfire machine kwenda kwenye WAN ambayo ni router yetu. Then we okay. After that, tunatakiwa sasa tu download hiyo ipfire OS au operating system ambayo tunaweza tukainstall kwenye hii virtual machine yetu. Kwa hiyo tutaingia kwenye browser yoyote ile. Tukishaingia kwenye browser, subiri fungue hii browser hapa. Nadhani kidogo imechelewa kuload. Kwa hiyo kwenye browser tutaandika tu hapa, tutaingia moja kwa moja kwenye website ya ipfire, ambao utaandika ni ipfire.org. Ukiklik tu ipfire.org utaingia kwenye website yao, then itakupa option kwa ajili ya kudownload. Itakuwa na option ambayo unaweza uka download hiyo ipfire. Okay, hapo sasa una click kwenye sub download, then itakupa option gani unataka download. Kuna ISO file, kuna flash file. ISO file, flash files ni architecture 64, architecture 8664. Kwa hiyo sisi tu download hii 8664 kwa ajili ya 64 bit. Then utaklik kwenye ISO image. Ukiklik kwenye ISO image, muda si mrefu itaanza kudownload hiyo power ISO image ambayo ndani yake itakuwa na hiyo ipfire. Tusubiri kwa muda hapa, nadhani karibu itaanza kudownload hapa, na nikienda kwenye sehemu ya download nadhani itakuwa yes, hapa inaanza kudownload. Mpaka tutasubiri mpaka ikimalizika, tutaenda kuona sasa jinsi gani tunaweza tukaset. Lakini kwa mimi hapa tayari nimesha download hii ipfire 2.27, kwa hiyo sina haja ya kuidownload tena. Just nitakwenda tu sehemu nilipo download ambayo itakuwa iko hapa, nimeiweka kwenye desktop ipfire 2.27. Vipi sasa tunaweza tukainstall hii ISO file kwenye ipfire machine yetu ambayo tumeitengeza? Tutaingia kwenye virtual machine yetu, then utarudi tena kwenye setting. Hakikisha umepoint, kama una virtual machine zaidi ya mbili, hakikisha umepoint ile virtual machine ambayo unataka kuiweka, then unakwenda kwenye setting. Hapa sasa nitaingia kwenye sehemu ya storage. Nitakliki kwenye empty,
then nitaingia kwenye CD huko like kama option ambayo kinaonyesha kama CD, then nitaenda kuchagua hiyo ipfire yangu. Kwa hiyo for first time nitatakiwa niingie kwenye choose a disk file kwa ajili ya kubrowse kwenye computer yangu ambayo nimeinstall au nimedownload hiyo ipfire image. Then nitakwenda sehemu download kwenye desktop, itakuwepo hii, just uta click then open. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa iko attached kwenye computer yangu au kwenye hii virtual machine. Nikirani sasa itakuwa ina boot moja kwa moja kwenye ipfire na itaniwezesha mimi kuinstall hiyo ipfire. Kwa hiyo okay, then kitu kitachofuata ni kustart hii virtual machine kwa by click tu. Kisha click hapo itaanza kustart na operation nyingine zitaendelea kwa ajili ya kuinstall hiyo ipfire kwenye hii virtual machine ambayo tumeitengeza. Just itakuja hapa then uta click install. Then itaanza kuinstall, utachagua language. Start installation. Just itatumia tab kwa ajili ya kupeleka mpaka niende kwenye sehemu ya agree. Kwa hiyo utatumia tab kwenye desktop yako, then utatumia space kwa ajili ya kuselect, just space then tab tena kwenda kwenye okay, uta click. Baada hapo delete all data. Hii delete all data isikushughulisha, haito delete data zote kwenye kompyuta yako, isipokuwa itafanya formatting ya ile 2GB 20GB tuliyotengeza. Kwa hiyo haina tatizo, tuta delete all data kwenye hii 20GB kwa sababu ndo tulitengeza hizo specific kwa ajili ya hii virtual machine tu. Kwa hiyo tuta click okay, then utachagua hiyo hiyo X3 file system ya mwanzo, hamna tatizo, twende next okay by point okay, kwa sababu mouse itakuwa haitumiki hapa, haiendi. Kwa hiyo utatumia okay tu kwa keyboard yako. Kwa hiyo hapo itakuwa inaendelea kufanya installation. Itachukua muda kidogo tu, ila kasi muda mkubwa, tuisubirie kwa muda utachukua. Baada hapo tuone jinsi gani tutafanya hizo configuration ili tuendelee na hiyo nini yetu. Kwa hiyo tusubirie hapa muda mdogo, tunadhani sasa hivi itamalizika, haitachukua muda mkubwa hivyo, ili tupate kuendelea. Yes, nadhani sasa imeshamalizika installation yake, installing the bootloader. Kwa hiyo iko kwenye final installation zake. Baada hapo itakukwambia sasa, itakulazimisha system yako reboot. Just nitapiga enter kwa ajili ya kureboot, then ita restart. Ikisha restart just ufanye chochote na iacha tu mpaka inaanza kustart wenyewe tu. Tarodi file hizo. Okay, choose the type of keyboard you are using from the list below. Kwa hiyo tutachagua type of keyboard ambayo tunaitaka. Tuweza tukachagua hii tu. Tukumbuke kwa hapa kwenye hii nini, mouse hafanyi kazi. Kwa hiyo tutatumia tab kwa ajili ya kwenda kwenye next mpaka kwenye okay, then enter. Choose the time zone. Kwa hiyo time zone utachagua sehemu ambayo upo. Kwa kama upo Tanzania utachagua Afrika, nadhani itakuwepo Dar es Salaam. Afrika, Dar es Salaam. Kwa hiyo tutachagua hapo Afrika, Dar es Salaam, yes, ipo. Hizo kama uko Kenya na sehemu nyingine utachagua kutokana na time zone yako ilivyo. Then utatumia tab kwa ajili ya kwenda kwenye okay. Okay. Hapa sasa enter machine name. Hili ni jina la machine yako. Tunaweza kusema machine name yetu iko hivyo hivyo, ipfire whatever utavotaka mwenyewe. Si edit mimi, naenda tab, then enter domain name. Domain name hii ni domain name, yani kama ni domain ambayo inaweza na tunaposema DNS domain name ni domain name. Yes, tunaposema domain name tuseme kitu gani? Ni jina la hii computer yako, jina la hii server yako. Hata kama utakuwa umeset as a dynamic DHCP ambayo itakuwa inatoa IP address kwa mashine nyingine. Kwa hiyo hii jina unaloset hapa ndio litaloapia kwenye ile mashine nyingine, kwa hii mashine imechukua IP address kwenye ipfire ambayo inakuwa na domain name yake ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza kaacha hiyo local domain, lakini unaweza ukabadilisha, naweza ngasema
local.ipfire. Hii ndo domain name yangu, local.ipfire. Then tenda okay, nitapoint okay. Hapa sasa utahitajika kuingiza password. Na ipfire machine ina password sehemu mbili. Ina root password ambayo unaweza kaingilia kwenye hii computer kwa kutumia command line, lakini na vile vile ina admin password ambayo utatumia kwa ajili ya kuingia kwenye web interface. Kwa hiyo hii unatakiwa uingize password ya root ya command line. Kwa hiyo mimi nitaingiza password yangu whatever utayotaka. Utapiga tab kwa ajili ya ku re-enter, then tab for okay. Password do not match, nimekosea password, kwa hiyo nitaandika tena. Okay, password yangu ya root tayari. Anakuambia ya pili enter ipfire admin username. Hii sasa ni password ambayo itakusaidia wewe kuingia kwenye web interface. Kwa hiyo nitaingiza tena password nyingine. Okay, after that tayari nakwambia sasa current configuration iliyopo au network configuration current ipo green na red, kama tulivyosema mwanzo kule na tulipoitengeza hii virtual machine yetu, tukasema tunahitaji network interface mbili au zaidi ya mbili kwa ajili ya ipfire kufanya kazi. Ndio kule tukaweka adapter 1 na adapter 2. Kwa hiyo hapa current configuration kuna green na red. Tunapozungumza green, hii ni interface ambayo ita connect kwenye LAN yako, na red ni interface ambayo ita connect kwenye WAN yako. Kwa hiyo utakwenda kwenye network configuration, ikiwa unataka kuchange utaklik hapa current ipo green red, lakini unaweza kaika green red na orange au green red blue au green red orange blue. Ikiwa interface yako au hii unataka network interface zaidi ya 3 unaweza ukaeka, lakini naweza nikaeka green red blue ikiwa na LAN 1 au nitakuwa na access point ambayo inajitegemea pia, naweza nikasema hii ni blue, lakini for first time green and red inatosha kwa sababu tutakuwa na LAN yetu na WAN yetu tu. Kwa hiyo utakwenda kwenye okay, then utakuja kwenye driver and card assignment. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tu assign hii green, una assign kwenye adapter network adapter gani, na red una assign kwenye network adapter gani. Na tukikumbuka ndo kuna green na red hatujazi assign. Kwa hiyo uta select green, then utatumia tab select, then utapiga enter kwa ajili ya kuassign. Kwa sababu itaonesha hii PCI Intel ngapi gigabyte imeassign kwenye green, lakini red iko bado unset. Kwa hiyo utashusha chini tuka click select, then tuna assign. Kwa hiyo sasa hivi tumesha assign card kwenye network interface zetu zote mbili. Kwa hiyo utatumia tab kwa ajili ya done, then nikisha done naenda kuseti sasa IP address zangu. Na IP address utaseti IP address kwa ajili ya green na vile vile utaseti IP address kwa ajili ya red. IP address kwa ajili ya green, hii inakuwa ni IP address ambayo inatolewa na ile local area network yako. Tapiga enter hapa tena. Kwa hiyo nitaambiwa niingize IP address yangu ambayo itakuwa ni 192.168.2.4. Kwa mimi kwa sababu local area network yangu niko 192.168.2 something, kwa hiyo nitaweka 4 as a green ambayo itakwenda kutoka kwenye local area network yangu. Then nitakwenda kwenye okay, nitakwenda red sasa. Red sasa unaweza kaeka static DHCP au PPP dial up. Static utaingiza static IP address ambayo inatoka kwenye router yako, au ambayo static utaingiza IP address ambayo inatolewa na ile router ambayo imeconnect na ISP. Hapa kidogo tuwe makini. Tunaposema red, hii ni interface ambayo imeconnect na ISP. Kwa hiyo kama ISP imeingia kwenye router yako na kama router inatoa IP address pale, kwa hiyo IP address unayotakiwa kuingiza hapa iwe inafanana au iwe katika network moja na ile router. Na IP address ulioingiza kwenye domain yetu vile vile ilivyoingizwa kwenye green inatakiwa iwe
same iwe katika network, same network na local area network yako. Lakini kama router yako ambayo imeconnect na ISP au device yoyote ambayo imeconnect kwa kwenye ISP inatoa DHCP, hapo unaweza ukaacha as dynamic. Lakini kama haitoi DHCP utaset static according to the IP address ya ile router yako. Kwa hiyo lakini kwa wangu mimi inatoa DHCP, naweza nikapoint as a DHCP nikashusha, then nikaweka space, nikatumia space kwa ajili ya kuselect katika keyboard yangu. Yani nikiclick space nimeselect, then nitatumia tab kwa ajili ya okay, kwa sababu nimeweka DHCP sina haja kuweka IP address wala gateway. Okay, baada hapo utakwenda done. After done, okay, done. After that sasa utatakiwa kuwa kama unataka hii firewall ipfire iwe inatumia au inatoa DHCP server, uta enable. Lakini kama hautaki huto enable, na kama uta enable utaweka tu from which IP address is start na IP address gani malizike. Mimi sitaseti hiyo kwa DHCP server kwa sababu nayo server ambayo inatoa DHCP, kwa hiyo nita skip tu, nitakwenda kwenye okay, then setup is completed. Kwa hiyo mpaka hapa sasa tutakuwa tumesha install ipfire kwenye virtual machine yetu, na hapo tunaisubiri kwa ajili ya kuirun na kuiona vipi au kuiona jinsi gani ilivyoingia. Itachukua muda kwa ajili ya kufanya zile setting ndogo ndogo, lakini haitachukua muda sana. Sasa hivi nadhani itamalizika. Kwa hiyo tusubiri kwa muda tu, ina starting DHCPD on the ready interface. Yes, nadhani sasa imemalizika na imetupa interface ambayo tunaweza tukalogin. Sasa hapa una login kwa username ya root, na password ni ile password uliyoset kule ambayo tulisema kuna password mbili, kuna password ya root na password ya admin. Kwa hiyo hapa tutatumia password ya root kwa ajili ya kulogin, ambayo utaandika tu hapa root, ambayo ni username ni root, na password yangu ni ile niliyoingiza mimi. Yes. Hapa sasa nitakuwa nimeshaingia kwenye ipfire kila kitu, na nikitaka kutizama naweza nikajaribu kama inafanya kazi kwa kuandika tu hata kama if config, itaonesha zile settings zangu ambayo imeonyesha imekuwa kwenye green. IP address ninayotumia kwenye green ni 192.168.4. subnet max yangu na broadcast hapo, lakini na kwenye red pia inaonyesha kwa niliweka DHCP. Kama nakumbuka niliweka DHCP kwa router yangu litatoka dynamic. Kwa hiyo imepewa moja kwa moja ni 192.168.2.8. Kumbe router yangu mimi na local area network ya kwangu mimi zote iko katika network moja. Yani router imesetiwa kwa network address yake ni 192.168.2.something, lakini na LAN yangu pia imeanza na hivyo hivyo. Kwa hiyo kama router yako difference, network iliyopo baina ya router na ya LAN yako ni difference, basi pia tungeona hapa kwa ni difference. Lakini kwa kwangu mimi router na nini zote network ni moja. Kwa hiyo kama ni hivyo nimeshaiona, naweza nika minimize, na hapa sasa tutakuwa tusha install hiyo ipfire. Kwenye next tutorial tutaona sasa jinsi gani tunaweza tuka connect hii ipfire kutoka kwenye, yani tunaweza tuka connect au tunaweza tuka access ipfire kwenye